Ikiwa siku ya kwanza ya maonyesho katika kaunti ya Taita Taveta, washikadao walionekana kuwa katika harakati za maandalizi ya kongamano hili litachukua muda wa siku mbili. Nani? Kwa majina naitwa Valikaki, ni mkazi wa Voi Town. So pamoja na hivyo ni mfanya biashara katika kaunti ya Taita Taveta. Sherehe ya leo nimeifurahia kwa jinsi kaunti ya Taita Taveta walivyofanya shughuli hii. Wametusogezea makampuni mbalimbali kama Tavevo, tunaona kuna mabenki kadhaa hapa kama Equity wana wakala wao hapa. Tavevo pia wametuletea wakala hapa. Kwangu mimi ninafurahia kama mfanyabiashara. Maana huduma nyingi za maji unakuta ni ngumu. Sasa kama Tavevo akiwa hapa tunaweza kuwasiliana na customer care wao na kutusaidia mambo machache kupitia mitandao yetu ya rununu. Na pia wamefanya at least leo tumetembelewa kidogo na waandishi kama Pwani TV. Ni ngumu kutembelea sehemu kama Taita Taveta, lakini leo tunashukuru Mungu amefika katika eneo hili. Kwa majina naitwa Patricia Mushiri. Mimi nafanya kazi katika Communications Authority of Kenya, na mimi na team kubwa sana hapa imewaletea huu mradi hapa katika Taita Taveta County Government. Huu mradi tumeshikana na Taita Taveta County Government na Communications Authority of Kenya kuja hapa kuwapatia information, kuwapatia education na kusikia shida zote zile nyinyi wakaaji wa Taita Taveta County mnaweza kuwa nazo katika kutumia hizi ICT services. Ni wazi kuwa teknolojia imerahisisha mambo na hata kutoa nafasi za kazi katika jamii. Mimi Bilotieno nikiripotia Pwani TV mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta.